Ofisa si ni huyu. Ngoja. Kwa nini mimi ni? Wacha wewe hata nashikwa mimi. Hapana. Ndogo na kierere sana wewe. Twende ni wewe. Jaza kidogo. Ngoja wewe. Wewe unasema nini wewe? Anavuta. Twende. Ofisa iko nini? Hapana vijana. Nimewapata. Huyu ni imposter huyu. Hii nguo ni ya nini umevaa? Hii mimi hii nilinunua kwa Joroge. Kuna Joroge gani wewe? Tulia wewe. Nani kwa nini mnataka kuna fida mingi sana wewe? Huyu ndio amepiga polisi. Huyu amegonga huyu. Tulia. Unajua afande sisi hata tutaki kusema mambo mingi. Tunataka tu tujitetee. Sema. Todonio neko uraga. Ati uraga mwingine? Unajua ni Kiswahili wewe. Sema. Unajua ndio. Wewe unashika daranyi to wewe. Unajua askari ndugu yako? Eh. Kwanza hiyo ngugu umetoa. Kwa nini? Kwa nini unafanya hivyo? Why you do that? Yeye umetoa wapi? Huyu hata ndiye amempiga wale. Nimempiga. Mimi nimempiga sweep. Damogo that sweep huo. Damo igathe huyo amufora. Wacha niwaambie. Let me tell you from today. Yeah? Hii kwa hutaki kuvaa. Msikia? Nitarudisha Joroge anipatie 300 yangu. Hii ni raia usiku nyinyi. Sasa sikiza. Mimi Joroge kuliwa sana na ndugu yao. Ile kitu nakwambia. Hii ndio mnaangalia raia usiku nyinyi wewe. Kutoka leo. You should know. Polisi ni ndugu yako. Polisi ni dada yako. Basi mwambie basi asinishike hivi. Naona kama unaweza niweza. Lakini si nimekuchanganya wewe. Naona dako yadi. Sawa wewe dinao. Dinao. Kutoka wa leo. Nataka mwe mnajua. Polisi ni ndugu yako. Umesikia sana? Eh? Unasikia kwa hivyo inasema ukiona polisi unawaheshimu. Ni moyo wewe bro. Niki yote mbona yako hiyo? Wewe na kwa amona igai koma twatanyamo ikana na wale ambao si aletwa nao makuwe ore kuaga amorwa nyokwa kana mwale wanyokwa na kameno emwe. Ni moyo. Umesikia? Mimi for now nitawasame. Lakini hebu kwanza sana officer. Hebu kwanza nguo hii. Nani ana kaza? Unaona unaona hapo ni jamani. Unaona mnalishika na mimi ni wa Kenya. Kutoka leo kuna kitu moja nataka mjue. Ya kwanza polisi akiwa kazini. Alikuwa na makosa yangu inakataa kufunguka. Wasikia? Akimesema mkitoka hapa mtaenda kuniambia watu aje? Mtakuwa mnaiba aje? Unaiki? Tutaenda na mtu ipe. Ah, mbona studio hivyo? Mbona tigai koma tutanyamo ilikana na haya mosi haleto na wape mameuwe oya kuaga moro anyoko kana mware wanyoko dhaka meno ewa! Mekia kwa uu!